Nama wa angalizi kawo gamdunga oze nyakati zinu harumali daholhanyu sadaana koma wa dunia nuz assalamu alaikum usiku wa leo juma tarehe 12 ya ho mwezi wa uto mwezi wa marengwe wa 22 yemakati daru wa yo haruma mji mtukufu wa debeni kama yemba chini arifunge yemendango hauka ino shuhuli ya ndarega kawo sadaan koma gendao gasimanu ili rujuhana kwa ana ili walo hule walo kasi garjoa mali bal asraf arima mia nukana urdao wa demi wasala ikawo garuga utara ilu tara bi ala nabila ikawo ibali ya bwana harus kawo hapu harma mji mtukuf wa debe makasi golayani ikawo alarus yusri himidi Ene bibi laini wae bibi Mirna Saidi Wamadi harmo mjane be. Yamoge ye torab ye jene na unjantian. Aura be ye torab isayende na unjantiani holiho. Garishiao ze sout ze hema kengele ze hebal ashram. Al arus ye tuokos yukuf yusru hemidi. Kao hatanganiha ne bibi laini wae bibi Mirna Saidi Wamadi. Ili yaje yatimizi ila miadi kaunde ya renga haumtia mbere ika urimwambia ni ino shuhuli ya andana mia bana kutimizi ya miadi ya mwaka yosikuli ya yosiku wale ho gandunga ho ye tora jeli kwa wasiku wa mau gurimike ni babi ya bernamadi hata zenongo shudu kata kanyaro noro wasiku wa mau dufumansi tare kumena raru jernuge wa ukumbika unga utoto loa ibidi harus wae ibi mirna saidu wa madi Shelewa yekumbili tangu ya asubuhi alarus tukuf yusri himidi gojo ranti wa hazifafa ya kazi wa nkemba yende ya tulwa dahoni ya joka ptima mengoni wa komor wajoro ngoza hawa joro ngolea harumaye marengo ya hemila Tora Bridjan Zanikos Bal Ashraf Sadaan koma uinanuz yukushuriani Basi umema ya baraka, shuhuli jama ya hayri, unono na afya, ujamaya. Mwishiriana, mwinjiri ombele ya oe duwa inu, mahabba mema, malimeji na wana. Nusri himili, Mirna Saidi Wamadi, yari msiyote ya oni, shuhuli jama, dola jama. Mahabba mema. Mambiani udo mji mtukufu Wadende harumaye mbaji Ika o, kardunga o, shuhuli ya anda na mila Alarus, yusri himini Nebibi wa hae, bibirna, saidi wa mladi Marhaba mbaji Thank you.
Je suis là qui a un peu de temps. Je suis là pour que tu aies un peu de temps.
nous accompagnons Rangou, Tony, Rangou, Yemanama, Nico, Rastaman, Leolova, Nukao, Nguremo, Yepatri, Yamosa, Satis, Yetora, Wélikao, Gajwendele, Nam, Narendi. Kau inushuhuli kau mnaijana takriban wa mahamengo miraru kau lotukuziwa haujau tanga haruma yenda yanda ene mila ya wangeze suma wande mwanyanya ya wangeze suma waze wa hae sawao harenge ya kamamat ya ikusuni ye bibi na wana harusi katsuni waza ya mbubo kau ne ukumpavo haina mahamu kau mwedao ya mbubo mshe Nebana, Wabusuyo, Masukiva, Yahai, Rianzi, Mapisa, Yashkomo. Kwezi watukufu, zote za ushakaza yeka usipaleo lichuguru bana. Hauka, Yusui, izo ya zipanya oo usipaleo, zimu hasilibafa watibana, hasa mwabete. Alarus, Yusri, Wayi, Yebona Harus, Kao, Asanganya Letengue, Leolino, Yemnaitanau, Wayi, Yebona Harus, Kao, Asanganya Letengue, Landa Namilalino, Kao, Gardugao, Yetora Piahe, Yemasiwe Leo, Iwasao, Fomo, Iwasao, Juma, Anfan, Tarekume Namili, Aumwe Swahut, Barada Menji. Thank you.
Y ahí tú subías.
Said Mohamed na Abbas Abdallah. Hata ya chokwananga chishia zidi losi rekeho ni mboni sidoka wati mru ya ukilo mru mshi ya ureneche kwezi hata hotowa nekani hata tushila ya nitoa ya nabia niza sababisha mkawo ya nitao baada hadumu ni makalma nubahanu naka msakali leza jiridi uhalazi batimana thuru asan zuru Majibu matano ya tore mwanele chama la hulufji Nebeni Kesa hiyo tedunge le chama la lawa harma omjiwezi moroni sururu Le chama la aslimo Ikao lisali wasili harma omji Tukufu wa nebeni Le chama la aslimo la harma omji wa moroni Doa jori bulia Eberna maji harma lebakia elabi Yena nunge yetora Yerika ugeni leao Marhaba meki Namsiniwa zehomishi ambo ni hawish Armani la hulanyu La setaen koma uyanuzi Oh,
wajulo woko si ya uransi haina uransi wakawa uragulo woko sabahini woi mama Ali Ibrahim mama Ali Ibrahim maharegeye bana majinu ya ikusujie bana harusi na bibi harusi Fatu Ibrahim iho mayoto Yusuf Ibrahim Ziani iho Paris ha riadishu Mama Elvis Mama Elvis harege mama majinu yai Yabonge risanga sikaribu na Paris. Waimza zemuza ya bibi harusi. Waheshuli. Baada maudu for months. Harenge bana ya hema sio matu. Bana harus. Ya kusudi ya bana hai. Bibi bana harusi. Kasura di koni. Ye mrumbe wa hai. Bana harus. Sayyid Mohamed. Riyadi siwi kume. Omtena ni watiyo. Katoduga okusale. Wabi harus. Yafumbili hiyo kanula wayavo. Gabo, Irewa hamara ya saya ni baba afan harga ya bana majinu ya ikusuki ya mprume wahae Mohamed Mbae ha realishimu Wei hamara ya saya madama Ibrahim ini mosho yani madama Rabiati Ali harga ya bana majinu ya itamaniye Mama Rabiati, Mama Mirna, Samwati, Neledaho, Lugutu, Ha Riyadi Shiwi, Mapesa Yashi, Koko. Oui, Mama Jaha. Mama Jaha, Arige, Mama Maja, Kusumiye, Nidina, Mana Harusi, Wajahu, Papa Jaha, Katsura, Nikoni, Yefami, ya hae ya mbeni wei mamajaha harike ya karamaj ya kusuki ya bibi na mana harusi katura ni mwani mbabajaha na na wajahu yefami ya hae ya mbeni hapyanishi mama fatu harike ya karamajiru wajahu ya kusuki ya bibi Nabana harusi Katsura ni mwani Uwa msaya Yani mbaba Na mzaze Wa banana bibi harusi Yani luwasa ya bibi Nabana harusi Kambreche Woi mama fatu Harigeye bana majiru Yaikusudie bibi nabana harusi Nana uweji uwasaya Uweji uzaya Bibi harusi uweji uzaya Bana harusi haseka mweo Wigdan Haregeye bana majinu Yaikusudie Wayeche mwenye ulisakaya banu Ala harus yusri Ha riyadi sivisini Abege kwezi ya makatina nuwa yo Nga mjo karibisa Fudi wangu Midlaj Ejera miyendi bisimila Bisimila watima na Midlaj
naidi wasu. Eh, oye. Ah, zinuta za bineva ziwanao na mele. Za bineva ziwanao na mele. Eh, abege. Yaboka mtuwa. Yefamia anahusu ya naya hauma. Ejiji na peli goma. Waleke yetano na jilu wetusunie Ali Hassan, Mohamed Hassan, Nafisa, Fatunia, Bibi, na wana harusi mwiki kusanganya Sefifa. Thank you.
Are jeu de Zimba Gibal. Ni his Zimba Gibal Gomu. Ni his Zimba Gibal Waka. Rahanjata. Wahuruku. Rahanjata Wahuruku. Et quand la vie est en train de se faire, il y a des gens qui sont en train de se faire. Directement les inala et jericho plaque or et cao bracelet et graphie loi l'ambéré plaque or et cao graphie loi nécessaire et avant que il nous idée et cao hatamanua donc oui non mana et cao la criban ma mengumira hauk et cao
kutagusiwa yezi fami kwetina wikwaza bibi na wakana kama mjeje mahamade zi kama laada sedeana suzi shangiria suka karibu nizo holiho yamba zuru jema zawana no yamba jema zawana so mkazi rati wala mkazi valiku zuru jema zambruhuja yamba nge zuru jema zambruhuja nge narije rizi shangiri yeri ombo ujangla waisa ika uoze jema zinu zibune wana wakumor hawanti pia wana wakumor zine yi harmaze famiza hatu harmaze mbuna banda yefami hawaze fami zatama nile lahula sada an koma nilianus ili وبيت يا جماعه زين والو اولدم والو هولي والو كريم وجوزي دوغا انا انا حاصل يزفاني كاو ودار شائش ولي ولي ما بيان كزولو شولي ياندا نبي انو شولي ياندا نبي انو شولي ياندا نبي لا هولي هونغا سيارمي تراب هاشم سعيد هرجي كاو شولي كاو سدان كومو ناسبانو كومو يلي زاد جمازين ريانيسا اميو كريانيسا هاير يمروك سيو هاير ان شاء الله فودي يا باباو ها ريانيسي كانو ران سيو مبي انكا اوندو مجي متكوفو وا ديمبيني هارما بابا جهاز ميتي وا كاو غاردوغا وي تورا بيان دانا هرجي يدارو ماجيو يا وانا هاروس يستريهيمي نبي هاروسي ابن سعيد عمان وانا هاروسي سعيد يسو لزو كان هارموني سعون بسباليو مانا نغم جوكا يا اتراب من الياو قبل يا رنجكا قبل يا رحال جمبو لا سايا لجندا هاو وسيكوا جانا لچا مالابيل كولا واو ممجي ومورو قبل كوينا نولا جاهيا فبالبالي ناركو مانتنبابي فبالبالينو لمن بيني يشولينو يواباسا قولي هو لمن بيني كايا اندوم جاني بيك ارمين باجين يفامي يا هي ينا سباو سبانو هيدا قولكو ارمي كان يفامي يفامي يا ينا سبانو Yambe elirandi shwaba ndi inya nao wala kinyume yao ye famia ye zibanao watalisha shughuli hino haujibiza wanao normombia yusri midi na ibn said wa madi armu wa debeni armu mbaji abeke na baad la taku harenge ibn maji amara ya saya ya kusuniye Otos adalah Sayyid Mamed Nana wenye kutakanya Bibi na Ban Harusi Yang Shiu Ya wengi Ban Harusi tuwa Rumambia niwede Ban Harusi Kau ndia sanga nyane tengolienu Yusri Imidi Kabungi na mkirathi Rimnikeni ya Berna Maji Wei Kuba Hili ya Kansi Kuba harenge ya Berna Maji Hata Ya kusulie Mzase Yele jimbo la saya Au ya Berna Maji Yodo yedelea Waiti Ni program kwa ya mbakishia usikuwa maudu Fumonti itarai kume na nraru ya humwezi wa utu wa mbiki wa kitana Gabo dine Ya itama nye Gabo na ukumi kawo ya hiyaru singo jwene na utolo wayo ya rawa Zilera za mtana kawo Nibi samra latifa Mujutavishi ya ukumi unu Subino wanyawe Wabanzi kawo wa sana wa saya mwajutavisha ukumi unu Yefumbili kamili Banharus yusirituo Gojobali wa hazifafa ya ranzonke mbae Ndati lwa dahoni Ya kemzima Nengolini wa komor ikawo Wajodo rungulea haruma emarengo ya hemila Benja na shak Kilu ketutaha diplomu Ketutaha maha menji Shak Yekanga wene shuma ya bobas Nesefami Namunao kwa menja na hakuwa kuu Ya mwene seizuku kwa uya siwa ufanyo shughuli anda na milaini ajabu batima na arendele 2000 huyo huyo banda okumbi kaufanyishia shangabo barnama jizjo kaya harma ye hotel ritach hotel ritach kao biharusi na bwana harusi wajoda watavusi wa hiyo insha Allah karo mungu kwa mwafi nyanus rike abo zitimisi zeje mazino hiyo ino miyadi jadeni Banda renge miyadi kao shuli inu ngariendele ya ora nguo umandoni hata mwisitoni hao Insha Allah Narkishi abo ni hawichi Hawichi Harmaye sete en Mana anga mbono kaka nyi abo Kapuka o Yestora abu ya heri inu ya shuli ya baraka inu Shara anga mjajika kone Abo kaka nyi
ne fulfa ha u wakati wa chapo de usauja kama genar chapo ne hawi marhaba be nardu ge tora be ka medere ya shukran Yeah.
Habibi, Harege, le tipo de Habibi, ya kusugie,
Chama la vie kau lila wa harma omji wa uroni kau ndo rala wa uja yabo genga mono manama walker kau hasigara ze batri narmone seni bavi hata zenongo judo kusanganya ngamono manama walker hasigara ze batri kau walindele chama languha harma omjwezi wa moroni ngamonao Stefan artist bands Wahele chama linu arma omjiwezi wa moroni Getawa huwa wabasa Yetorabu Yetuo changanya Mambiani Yetorabu Yetuo changanya nononu wabasa Badale chama la homji mtukufu wa dembeni wa tabusa Mbwana harusi Atasunama tuma ngwa sikarefu au kabaya ngeleza alo alo yero mabakati wakati galaga to ngeza bana aisimula hale ino katone ngeleza aku mawinda wakati ya mkobana baku misino retu wakati na lukamba ima na mwenawe ya mwana wasuri Edwani mungu ya mungu wanahangu wanasema Mahanda ni kama mshuro marahala Aukai hati ni mnisi ifuanyatu prasizani Haba haba kabreke na mfanyo se mnose Ziti zuna bana mbebano haba Kanda ni kwezi wato kufamalewe Inu harusi ya andana mila ikawo ya ni harbe dunia pia Haibu wana harusi ya mayuti Haubu wana ya pia kumwa bila unenu Na anawacha umabu insha Allah Mungu wote mwazima hani ya panamia nila inambia kibisi insha Allah. Haizo, na mtoka sani mani uo mtu kufu ikawa mkua maza, mkua mbayari. Aukamka mjezi kwa avangula vya hini ya kina irika mbisi. Ye uchama alama ya kina fiki. Yusri mshwa ishwambu wa mabio na mungu mshwa marada insha Allah. Mtu kufu hamu kujo mtu kusa. Paske mfuzeni ye niyani kukwerega na mbaba. Haido! Kairini ziemba msafu ziji.
Rimambia nukana vasanga jodunga le chama la asnimo la ruhar mamji wes moroni sururu kao dwa joja warisabu sesne nyakati zinu wabonge munao wazee wa huwa huu kao wewe ndemizi ndemizi ya hele jimbo la komoa tewa na rimone seni babi hata wajokodwe tanganye zombo chanya rimone seni le chama la asnimo moroni ikao dwa joja warisabu sesne nyakati zinu wale shama shaumjini uroni shabani ya yonwani ya mdugan dijari zakuwe dijie furaha wasoni mwa mwana harusi ha furaha na raha na wajahu ha niyaba ya hei president d'honneur wale shama shimu ikao garimtua wasoti Baba Bibi Harusi Said Antoas Ikao Ndowini Mbinga Ne Masapanga Yao Mjini Debe News Karsina Matalazuzi Yao Kana Yazaka Hamishia Samishia Ngara Misawe Barnabaji Hawimbia Imwana Na Mwambia Nukana Namketi meto na mungi ya nisawa wako. Mwana wabela. Thank you.
Le banan a dit, il nous vous bien. Et ma roue, je te laisse, la foule. Je n'ai qu'à te laisser le museau parce que je te laisse le monde ainsi. On m'a fait pour ça, au numéro Jésus Richard Momo, conseiller juridique, Wahé Anasem. Allez, les gars, on peut même y avoir une série, voilà. Wassara du Goni Amir Asumani. Wassara du Goni Tena Elvis Seyboara. Namahan Latam. Imamu Kajara du Goni Tena Ibn Shahi Zalida Bahed. Rabote Ibo Ujiwani. Habiye ya Sikrima. Messieurs et Madame Marquet, le chaos du manager Wahid Sanchez, Chitawa Omangé. Allez les gars, le chaos de Bibi, la banane aussi, habillé à 5 minutes. Lisa Wani Shakira, le chaos de Mouchari, Walda Ibrahim, Wassina Ouliwaza, Bibi, la banane aussi. Habillé là, c'est qu'il faut. Les bananes de Djungu, il y a des délais sur la zone de Rouja, ainsi qu'à Nawak et Bissé.
Monsieur Ibrahim Abdou, alias Ibou, Ika, comptable, ou comment le nom, je voudrais vous dire. Alors, il y a des gens qui disent la barrage. Bastara du Boni, c'est une famille, des mouchards, des familles, qui me disent aussi bien. Amis et amis. Wajahou, Mama Yusuf Mouni. Andréke, Yatamani, Bayharsi, Bastara du Boni, Biniharsi. Nana et Romi, Abamahahe, Amedali, Nimi, Abiye, Yaramchi, Abdeljeto, Mama Yusuf, Mouini, Alenge Abtamania, Bibi, Nabalharos, Watsaro, Mouini, Romi, Amanahe, Amanahe, Amedali, Nimi, Abiye, Yaramchi, Et toi, tu es là, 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 tu Thank you.
Thank you.
Yanu masihu ya heri na baraka ya shughuli ikao ili shughuli yaanda na mila holiho ile torabu kama ngalidunga wewe masihu ya baraka ya leo masihu ya juma tarehe 12 holiho deja ngasi leo leo fomonti mana deja takriban gasina saa 8 na dakika mungu mine na 4 hiyo 2h42 2h du matin yabo deja ngasi leo yabo leo fomonti samedi la Leo Fomonti tarehe 10 ya mwezi wa uto mwezi wa 22 Nijunda ho haruma mkabala wa haji Kumeni haruma ye matiga Nika ho, nangunga ho, kekwara Ya alaros, na megano Yo siri himini, inde torab Ya ho siri himini Nene bibi lani wa hae, kisaza abu za Dubai Weyi, Nirna Saïda Mali, Harma Bouadebe. Et vous avez le chama la Asmon Mogoni. Vous avez le chama la Harma. C'est pas qui a ça, vous savez. Hommage à notre oncle Mziba. Ya, ya,
l'aide de Chabad. La reine de Barga, c'est qui là? Aïe aïe aïe. La reine de Barga, c'est qui là? Thank you.
C'est un comme un annonce. Le moins bien, nous avons dit que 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 nous avons Bajini, ikawo kodunga torabu ya anda na mila hashugulikawo yendele ya rangu bala atabano ya masiwi ya baraka ya leo deja, takriban ya sararu saane zilera za hunundani ya andisa usi kwa jana juma tarehe kumi na mbili hata mpaka wishe leo fomoti tarehe kumi na raru ya homwezi wa utu mahazwizi ili na mbili wa shirini na mbili ya mfuan takriban zilera za saa nane na dakika mungu mitsanu na mbili rijuhunda o harumari bangoli ino tuarabu hiviri ndo wanru wa jivi wa alhamdulillah kuma hudu nyanuzu si wanru wa mjibizani si wanru wa umweneza ni ndungo nje mahamadazi kaunga jidula wana harumaze famisa hatu rimambi ya nukana omimua hatu nanyi harumu msaada kaunga rimsaha honi mabwane hawinji ili hudu shinda rodunga ana kwa ana zenje mazinu harumaze fami harume miji mudiri jimla am person ngamisaho omisaanda wa hanyu nikao nyuridunga ngamridunga o ikao raha ngamjaji abone hana mna hindi namji abone hawenji ili mritemvu ritanga nyemata mana eka ngasi wenji vano jihundu mabone sartimizi ese sa uenda iho ya buwe ngamjori tiamvu ngamjori tiashime yejote ongeza rizidi zaidi ya mandezi ya buwe ngarimparaoni hao nyontipia hawenji abone ili dahula hanyu sede en komor dunia nuzi comme on a nous comme dit abonné on a mangé tizinji nam aimé clique na pouce wala yo ka s'abonner ngam abonné on ibaki abonné activer et notification il lime de paris ça c'est actualité c'est pas na magique on a joué le lear man daulahan man elun daulahan yabo hata mpaka da yabo masu mema ya baraka na la lendro na le jendro kabadzima ne mudir mukabadzima ne mudir wa hele daho la comme on dunia nous karim ahmad miraj harmo mjwez sururi wa moroni homa guju uja ikoni jabal yabonge bada ngarjunda o masuyanu yabonge ngarjoti mize shuli no osiku wa leo samdi ngarjotunga ukumbi wa bwana harus nazasa nazasaya yefumbili ya mwana ngutulwa dahoni randevu ngarjo parisana l'hotel Ritage ha shuhuli pandwa mwana ikaonge joka special pour les mariés nasri hein spécial Yusri enfant spécial Yusri Himidi nemrum shiwa barakana ye Mirna Said Wamani insha Allah bi idhnillah alkarim kakabati zamenyiha ekakabati apuza ngarombo jala waiza wati kes zomenyiha wati ke djupuza heni mzima ukaya hakabanu ngevanu yarma awle mengu hasatan de ardu ndaf ya komor wati ke mzima ujupuza insha Allah bi idhnillah alkarim Narlalendo. Na utaswa maha ekato kaya waviri error hau. Harma makalima kawali ya toa vano, amaze kumateri. Harma ye video uyo uyo ekato kanga wanongo zagura na hii. YouTube nza manada mdo veo ndo ukoso nga mjoka ni majimbo ya mdo. Kabongezi. So maha karnao hatu uzitaha. So ni mwanyu watukufu. Mana njide matongeza relio vano. Kwa tinanyu ngarja joka vano. Njide mepatron. Njide mepatron wa hatu. Kabongi ngari mhushimuni. Watinanyi. Yabongarja jofanya zim. Namri rektifie. Namrijulize, namrenkeze, namrivure mashishio, hata rekebeshehe. Ili maudu, zenongo zijo nyongo hawa, zijo jiri nyongo zijo kayambi tena. Ekaba jiri nyongo hongi. Izo nizo rita hauso ni mwanyu, namrirektifie, namrirongoze, namrenkeze, namreshelezize. Insha Allah, siwa nadamu. Garjodo na natena,
narlalendo rijuhenroa shukran ze jamaa pia salam namtidwa zamrengeza nimero hamwiso hamwiso narimikeniza nimero za hatoka tukanga mtsahumre hutaji hutaji fuzanwa amwe miji charme malaho armaze famille 331 5415 yonde imo 331 5415 WhatsApp 431 5415 Yonde telma, 431 5415 Haou mranzishi harma ze member ze page Facebook Zahatu Komordu Nyanouz Haou ze compte Facebook Ngavo Ahmed Miraj Karim Voilà Maraba menjino tsa